alifanya uchunguzi. Alifanyaje uchunguzi ikiwa ofisi hiyo ni yako? Yule ni mtu wa usafi. Naweza kuingia sehemu yoyote ile. Pia tulimuamini sana kwa sababu hakuwa na tabia kama hizo. Za saizi. Salama, karibuni. Jamani, kama mnataka kumhoji huyu mama, ana matatizo. Ana tatizo la figo. Sasa kama mnataka kumhoji, mtumie akili. Msije mkaua mtu bure hapa. Kwa hiyo unaona sisi hatuna akili, si ndio? Mnazo sana. Mama Alan, mwanao ni jambazi. Na popote utakapo mkamata, mawili. Kufa au kupona. Mshikaji ni mpiganaji. Sijaweza fikiria kwamba atafikia hatua hii. Lakini sijui kachukua kiasi gani. Yovyote. Kazi nzuri mwanangu. Oi, niambie kamanda. Wewe upo wapi? Nisikilize kwa makini sana. Nipo huu mtaa Mwenge bomba mbili. Utakuta kuna nyumba imebomoka. Utanikuta hapo. Poa, subiri nakuja hapo hapo. Kama watakuwa wamemzuru mamangu,
siwezi kuisamehe nafsi yangu. Ilikuwaje? Rangu umenifresha sana. Hivi ilikuwaje? Huu sio muda wa kujadili hiyo issue. Vipi mamangu, hajamzuru? Walimuuliza maswali tu. Ila inaonekana wakikutia mkononi watakuua kweli. Sawa. Mwambie mama asinitafute kwenye simu. Nitazima simu yangu kuanzia sasa. Ila mimi ndo nitaanza kumtafuta. Wala usijali. Ila kuwa makini. Jamila. Hey, njoo nyumbani kwangu. Sasa hivi. Fika sasa hivi na ukifika getini unipigie. Sasa hivi, please. Hey. Sawa. Jamila. Jamila. Oh my God. Jamila. Nini tatizo? Jamila. Nini? Jamila. Pole. Hey, umefika? Haya, nakuja sasa hivi nakuja. Hey. Jamila, twende, simama twende hospitali. Twende mama. Pole. Simama. Pole. Tende. Pole.
Samahani mama, naomba unipishe nifanye kazi yangu. Ataamka saa ngapi nesi? Usijali ataamka. Jamila. Hapo hapo ulipo. Ukijaribu kukimbia nitakupigia kelele za mwizi. Niambie, Diana amemficha wapi? Ela ipi? Hizo hela tunagawana. La sivyo, nitakupigia kelele za mwizi. Hata nikifa, Jamila hawezi kuwa na wewe. Yupo tayari aolewe na mwanaume mwingine yoyote, lakini sio wewe. Sasa tutaona mimi na wewe nani atakuwa bingwa. Hasani. Jamani nimemwona hapa kina Jamila hapa. Lakini amekimbia, sijui kaelekea wapi. Poa.
Kiokio, hebu niambie, hivi nani mzuri zaidi yangu mimi katika hii dunia? Hivi mimi na kasoro gani mpaka nani nikatae? Bali, lazima alane ajalale hapa. Lazima nijifunike shuka moja pamoja naye. Wewe vipi tena? Kuja kulete maji. Chukua maji. Vipi kulikoni? Jamila sijamkuta. Nimemkuta yule bwege ta leo. Nusura nikamate. Yaani ungekamatwa, ningekuona mjinga sana. Tena hata iko ndio kukaa hapa, bado unazingua. Hapa inabidi uhame, uende mkoa. Nikiondoka mamangu atapata shida sana. Come on man. Mama yako mwache kibara kutosha. Goti mko zako. Utapiga pingu mwana. Shauri zako. Nataka kukutana na Jamila kwa ajili ya kumwachia pesa ili amtunze mamangu. Ikiwezekana nimkutanishe na yule jamaa kutoa figo. Wazo zuri. Ila huu pepo bado haujatulia kabisa. Potele mbali, lakini mama angu apole. Hata nikikamatwa sio issue. Poa, fanya mpango basi, unajibu nakutunza. Poa, kawisha, ndapoza. Poa, kawisha mkono nyo chai mwana. Unaweza kuingia? Nimezinduka. Hapana bado, ila kutokana na zile dawa zetu alizokunywa atazinduka. Lakini nesi, huyu alizimia hata kabla ya kunywa dawa zenu.